Na hospitali ya rufaa na mafunzo ya Nakuru inaidai hazina ya bima ya afya kitaifa NHIF shilingi milioni 500 za mpango wa linda mama. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Nakuru baada ya kuzuru kwa ukaguzi wa kubaini utoaji huduma kwa wagonjwa katika hospitali hiyo, Gavana Susan Kihika amesema kwamba ukosefu wa fedha hizo umeweza kuipatia hospitali hiyo changamoto ya kutoa huduma kwa wagonjwa bila kupokea malipo. Kihika akitaka serikali kuu kuhakikisha fedha hizo zimefikia hospitali hiyo ambayo hutoa huduma kwa wagonjwa kutoka kaunti mbalimbali za eneo la Bonde la Ufa. Between NHIF and Linda Mama, across the county, we are owed about half a billion shillings. So it's a lot of money for our facilities because we need every penny we can get. So I would wish to appeal to the national government if we can, if these big hospitals such as Nakuru, and especially the ones in the former headquarters, because the patients still come as they did before this devolution. Ndio tunataka tuende tupigane. Izo hela ziteremke hapa. Izo mashini zingine karibu 12 zianze kufanya kazi. Naam, kwingine kwa wanaharakati kaunti ya Makueni.